nilifanya nianze hii kazi ni interest. Napenda kuchora. Na pia the need for money. Since mtu akiwa university, cost ya upkeep iko juu. Nilianzia kuzunguka door to door kwa hostels za wanafunzi. The time nikafungua shop. Nilizunguka for 3 years. Nikafungua 2016 hapa. Sasa hii tuko team ya watu watano. Ndio tunafanya hapa. Mainly customers wengi. Watu wengi ni students na staff hapa Moi University. Pia kuna residents pia customers wetu. Challenges za hii kazi ni maybe weather, mainly ni weather. Customer turnout iko sawa pia, especially sasa ile weather iko sawa. Sasa hivi kuna jua. Tumeintroduce viatu, open shoes. Maybe client mwenye ako na viatu closed, anaweza nunua sandals za virahisi. With time, maybe tutafungua branch ingine, mahali pengine. Maybe tutafungua, tuta expand it. With time, tunaweza weka mahali pengine kama town campus. Na staff wakuwe wengi pia. Ndiyo speed ya kushughulikiwa ikiwa juu. Mtu asipende time nyingi sana hapa.